kitu ya pili, jo Waluya wako na talent. Talent ya kwanza Mluya ako nayo ni ya kula. Talent ya pili Mluya ako nayo ni ya bibi wengi, ya girlfriends. Talent ya tatu, Ababu na Mwamba ndio maana uko hapo. Mluya anajua kupiga mpira vizuri sana. Talent ya tatu, ya ina na ya mwisho, Ababu na Mwamba, ukiwa hapo, usitishike. Huyo usijui Sulei ama nini. Mwambie kama anataka hiyo sekta, unajua kupiga vizuri sana. Kwa sababu, sisi tumeona ya kwamba, hii serikali na ambayo inataka kutema Waluya wote nje. Na ambapo wabaki hao wenyewe. Jambo la pili, about Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mimi nilikuambia, kama tear gas cleaner, Baba Junior, Baba siyo rika yako. Hata mimi mwenyewe nikisikia jina Baba napiga magoti. Hata Baba kiniambia nilale, mimi nalala. Rigathi Gachagua mimi nakuambia kwamba, wachana na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga ni engineer. Baba Raila Amolo Odinga anajua kuvaa koti. Haezi vaa koti kama imebendi hivi. Enda kuwa diyo. Baba hata kitembea na ile official. Wewe Rigathi Gachagua hata ujue official ni kusema nini. Ukisema official, unasema official. Sasa, raundi hii. Jua ya kwamba. Baba Raila Amolo Odinga karibu konga 80. Hata 75 amepita. Na wewe uko 40. Koti peke yake inakushinda kubeba. Ukitembea unaweza sema unaenda kwa DO. Na wewe ni Deputy President of Kenya. Wachana na hiyo maneno. Sisi round hii Baba tumeai kazi bwana, umepoteza kazi. Rudisha kazi Baba. Hata mimi nikikufa ni at least kuna mwenye ataniita. Rudisha kazi, na ambayo hiyo ni maandamano. Maanake watu wametuweka ujinga. Sa kidogo maandamano ikishika moto, yani kazi imeshika moto. Gorofa imeanza kupanda. Unasikia my friend come and talk. No. Round hii hakuna talk. Hakuna talk Baba. Tunataka kazi irudi. Kazi rudisha Baba. Tuonyeshe huyu DO mwenye ajui kuvaa koti. Ajue kazi ni maandamano. Na round hii tuogopi.